بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد هنا نجوم به ترومة حاصة و ماتيانجي أو و رئيس أو anayehusika kwa, kwa jambo kama hili e, ujumbe wenyewe unahusiana na kplc shirika la umeme wallahi hili shirika linatushangaza kwamba ndio shirika peke yake halina ofa halina mpangilio bora hata niseme wazi kwa sababu twaona tuangalie mashirika ya simu utakuta mashirika ya simu yana taarifu au kegor au vitengo va postpaid na prepaid. Postpaid, unajua wewe utalipa kitu kadhaa matumizi yake ni kadhaa na hayabadiliki ukinunua kredit ya shilingi mia wajua kila dakika ni shilingi tatu ni shilingi tatu nawaweza kutumia naweza na kununua mimi nikakupa wewe ukaweka kwenye simu yako muhimu laini iwe ni moja ikiwa ni prepaid wajua wewe mathalan kwa mwezi ni shilingi alfu nitapewa krdit ya kadhaa na message kadhaa na mb kadhaa marahini umelipa alfu umepata krediti ndogo marahini umepata dakika kidogo marahini umepata dakika nyingi mampata dakika MB kidogo message nyingi la ni zile zile hazibadiliki na waweza kununua kila mahala. Waweza kununua madukani kwao waweza kununua maduka hata ya kuuza mboga lakini hili shirika la umeme shirika la taa shirika la la power light ndio peke yake huwezi kununua ila kwao na hawana mpangilio mara hii waweza kutoa shilingi alfu ukapata ki tano mwenzako hapo hapo akinunua hapo hapo we mwenyewe ukinunua tena ukapata 45 hujui sababu nini na hatuelezewi tukajua sisi kwa nini iwe namna hini kwa nini wasiwe na mpangilio Talking ya alfu siku zote wakati wowote walikuwa wana mpangilio ukinua mwanzo wa mwezi wapata nyingi ukinua kati ya mwezi kama kumwadhibu huyu mtu kwamba usichelewe tarehe moja mpaka tarehe tano ukichelewa basi upati tena bei hiyo ambao leo ukiangalia telecom airtel safaricom nunua mwanzo wa mwezi kati ya mwezi mwisho wa mwezi bei ni ile ile wa, wa, kwa nini na wao wasiwe namna hiyo kwa nini wasiwe hawana wenye kuwaadvise wakapangilia kwamba token shilingi alfu ni hamsini ni hamsini kwa yoyote na ile token <coughs> madamu ni yaweza kutumika kwa yoyote madamu ni hapa ni kama kwenye simu itahusiana na ile simu ile ile lakini madamu ni ya, ni ya kila mtu aweza naweza kununua mimi bana hebu nnunulie na mimi unaakiba hii weka kwa sababu sengine mtu humalizikiwa na umeme humalizikiwa na token usiku akipiga mpesa mathalan zina problem kuna delay au kwa wao wamekutumia message kutakuwa na delay leo mpaka kesho kutakuwa service hakuna huyu mwingine aweza kumpa au aweza kwenda kununua dukani ambazo tayari zishakuwa kwa system kwa nini wasiambiwe wakafanya kitu namna hiyo punguzie hawakutupunguzia sasa uunz wawe na mpangilio ambao kwamba hakuna atakayekuona anyanyaswa na shirika kama hili maana sidhani kwamba kuna mtu afurahia service za kplc mara taa zazidi mara taa zapungua zikikuunguzia ukaenda ukishtaki watakuja wa, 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 waangalia nyumbani kwako bahati mbaya tu kuna plagi iliungua umeiondosha ukaitia hapa hapa chumbani uli, uliandika plagi mbili ni ntatu hii moya haifanyi kazi we umeengeza hii ndio imeleta balaa wakutafutie kisingizio na wao wajua kwamba moto wao hauendi kwa moja enda kwa system tofauti tofauti mara mara ukizima ukija waja kwa nguvu na hauna kwamba umezima kwamba tumepewa habari utazima saa fulani ni matokeo mbaya Ndiyo wambiwe leo tazima saa fulani mpaka lakini mara nyingi utaona waka zima, waka zima. Yaani watupeleka vile watakavyo wao. Kama hili shirika halina wizara, kama hii wizara haiko chini ya, ya, ya usimamizi fulani, kama haitaki kujua shauri zenu sisi tunataka kupata tu. Ndiyo shirika peke yake halina ofa. ndio shirika peke yake ha, ha, hakuna naifanya kutaji, kutaji, kutaji nalo ni wao tu angalia mashirika ya simu madukani kumeenea credit zao madukani kumeenea services zao lakini shirika kama hili kwa nini liwe ni peke yake tu ima serikali iwalazimishe wende kwa mpangilio maalumu au litowe ofa lito kwamba kuna shirika mashirika mingine ya umeme nao yataruhusiwa Majua, competition ndio inaoleta natija na faida kwa wale watumiaji lakini ukiangalia shirika hili halina competition kwa hiyo ndo latupeleka msege mnege yani tumekuwa saga lwaga hatujielewi yani weweza kujipangia kila kitu ila matumizi ya umeme huwezi kupangia wale wenye mita za, za kuletewa bili huletewa bili wataka wao mtu kaona haswa kwamba umeengezewa ukawa umebakia ah, serikali yataka pesa bwana lazima sasa wameonelea mbapi waengezewe walewa kwa sababu waona we matumizi ni yale yale huna kitu cha zaidi mara alfu tatu mara alfu nne mara alfu kumi matumizi gani haya mimi ya kutumia alfu kumi kwa hiyo twaomba serikali hili shirika wakae nalo walitazame bwana matiangi awite hii wizara kwa nini wapelekeshe mambo namna hini kama hakuna advisors, hakuna wasomi hakuna wa, waelewaji ulimwengu umekuwa teknolojia kwa nini wasipange system ikawayajulikana haswa talking, ukitoa shilingi alfu talking yako ni hamsini hamsini saa yoyote timu yoyote wakati wowote nayaweza kutumika kwa mita yoyote ya talking. mita ya talking, ni talking, ni kama credit umenunua tia kwenye mita yoyote madamu imenunulika imetambulika kwamba ni, ni credit yao imetambulika lakini wewe talking ni hiyo hiyo na sengine uweza kununua ukaambiwa umetia namba makosa na namba ni hiyo hiyo na ukaambiwa pesa imekwenda katika mita haijulikani خلاص wewe senti pengine ulionayo akiba ni hiyo hiyo na kupatikana kwao ni kazi simu yao namba ni hizo hizo mbili sijui tatu ambao Kenya nafikiri wanaotumia e, kplc hapa kenya hawapungui milioni thalathini lakini simu zao hazizidi tatu nne Wanini, kwa nini walikuwa walikuakuw watakawena care angalau hawapungui mia tatu lakini utaona wewe uweza kupiga simu dakika ishirini we uko subiri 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 wewe una shida kutoka huruhusiwi wingine kupata kwenda ni hayo waogopa kuna watuhumiwa waliopatikana na maradhi kama haya yalioingia mwenyezimungu atuepushe nayo kwa hiyo zao ziko very more extraordinary poor kwa hiyo naomba serikali hebu hili shirika walitazame kwa jito la undani sana kwa nini wanapelekesha watakavowao kwa nini wanatunyanyasa sisi ambao kwamba ndo tulitajirisha shirika kama hili hatuna haki katika shirika kama hili hatuna kuangaliwa hatuna kusaidiwa hatuna kusikitikiwa kwa hiyo ombi langu kwanza kwa shirika kama hili waweke bei maalumu ambao haitofautiani bei iwe kiwango fulani talking fulani ni pesa kadhaa pili hii credit hiiki ambayo kwamba itaweza kununuliwa iweze kutumika kwa kwaking yoyote tau waweze kulazimishwa watowe wa nafasi kwa watu kuweza kuziuza hizi hizii si lazima upitie kwa mpesa kwa wao kwaowao mpesa zipatikane madukani kama zinavyopatikana credit zingine zamani ilikuwa kipatikana lakini zimekuwa na tabu wewe waweza ukanunua ukakete nazo dukani ha, ha, kila ukita kumuuzia mtu hakuna ha... wauze kama scratch card ya mitandao ya simu iwe ni rahisi ni ni rahisi ni rahisi kuweza kupata namna kuweza kununua lakini imekuwa ni tabu tabu wewe Mother, weza kuwa pesa unazo na ukalalagiza pesa unazo ukituma mpaka watakapokuwa wa, wa, wa wao wamekutumia wa iko down ni asubuhi usiku mzima umelala na zijana joto ni hili na pesa unao na service hukupata kwa hiyo kama kumetokea malalamiko basi ilikuwa yastahiki kusikilizwa kama hayajatokea haya ni malalamiko napenda kuyatuma kwa wahusika wa ngazi za juu bwana matiangi amwite huyu huyu waziri wa kawi kwa Kwanini? nini wasikae wakafikiria iko pale tu kila kitu chabadilika system. ila system ya kplc ni mtwala wao ni mmoja wao ni mmoja na huoni huoni kusikitikiwa watu katika jambo kama hili wechelewa kulipa siku moja tu utakuja kukatiwa na ukitaka kurudishiwa ni penalty juyao kwa hiyo lazima lazima hili shirika liangaliwe kwa uzuri sana tumelilia kupunguziwa hatukupunguziwa zamani sisi hapa lamu bili tukiandikiwa kwamba kuna na kwa sababu tukitumia wa talkingo, kuna ya mafuta k lakini mpaka leo ukiafja umeme wao watoka sehemu za kwenye maji na waliambiwa kwamba kuna sehemu kuna upepo umeme wa upepo lakini wataka huko tu ku, u, u, kiti, utiliwe weo kwenye bili hujui hiyo. na nawe huna ruhusa ya kusema hapa mimi nakumbuka lamu kuna mwaka walikuja watu nikawaona mimi nikasafiri nao mimi watoka shela kule kuangalia kupima upepo je ah, kuna umeme kuku, kuku, umeme ambao waweza kuweza kuenea nzima wa upepo na gharama itakuwa chini sana lakini hawakulifuatilia nini kwamba hawatoweza kuengeza zile gharama ambazo kwamba raia hawatozijua yaani tunaweza kunena sisi serikali za kwetu ni kama hazitaki watu wapate maisha ya rahisi hazitaki maanake hazionyeshi hili ni jambo ambalo kwamba lilikuwa nawezekana kuweka eh, eh, upepo wa umeme umeme wa upepo umeme wa kutumia upepo sijui unaita nini umeme ule umeme wa kutumia ma, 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 ma kama wanaotumia sehemu za kina Sweden na, na, nchi nyingine na nakumbuka Raila alipokuja hapa Lamu wakati na, na kina Najib Balala wako pamoja alizungumza akasema yeye ni injinia amesomea Ujerumani na hapa Lamu ameona kwamba kuna uwezekano akatoa akaahidi akiingia kwenye serikali ataweka umeme wa upepo ambao utaleta e, utafanya maisha yawe rahisi sana na umeme kusambaa kwa wingi sana Fuh, maneno li li kwa hiyo hili jambo kwawezekana kwawezekana kuna mahala kwa kwa system ya kutumia umeme wa upepo tuwekewe wenzetu wa moroko wameangalia, wameweza kuweka sola zaidi ya milioni kumi kuwasahilishia wenzao kwa nini huku sisi jua huvunda Samza Garisa, ukitoka kwa nikanguo watoka nayo tu ukiru, ukirudi ndani tayari shakauka waweke kila cha kuweza kusahilisha maisha serikali jamanini tuangalieni maanake waweza kupanga e, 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 mipangilio yako ya economy katika kila nyanja mi naweza kutumia simu kwa mwezi naweza kutumia simu mimi alfu kwa simu maji waweza kujipangilia lakini umeme ndio mpaka sasa watu wameshindwa wameshindwa sidhani kama kuna mtu anabili hiyo hiyo kila mwezi mimi ninao statement takriban miaka miwili hakuna kufanana miezi mitatu fululizo. hapa panra, hapa imeshuka yani zile talking. sikuwa matumizi yangu zile miezi mitatu nanu, nanunua miaka miaka miwili na sasa statement yangu, yangu nayo hazijaja mfano mmoja na bei nalipa ni ile ile hapa nitapata hamsini hapa nitapata arobaini na tano hapa nitapata stini na tano hata sielewi zatoka wapi ukiulizwa wambiwa sijui mita ilikuwa na deni ha deni ya nni sasa hii mita we wanunua wa mwenyewe ha, deni ya, ya nini mimi ikiwa mita mmeinunua mwenyewe pili kwa nini iwe kuna watu wengine wana haki ya kuwa talking wengine wakitaka wambiwa hakuna kwa nini ikosekane hakuna kwa sababu mimi nikiweka talking najua mimi nimetia wajua wengi wanaotumia wanaoletewa bili za mwezi waona wanyanyaswa waletewa hiyo amesoma makosa bwana iko na sisi tuaona kenya mambo ya ya hisabu kwa nini sasa tusiweke ile ile talking watu wote madamu mtu wataka ana haki apewe mwate mtu anasema sitaki kubadilishiwa lakini mtu wataka mweke, talking ajue ni kweli mimi nimetumia nimeweka hizi zimekwenda kwa hiyo tafadhalini wahusika bwana rais bwana matiangi hebu kaeni nalo hili shirika la la la, la, la kplc muangalie wana tatizo gani kwa nini hawataki kuwa, kuwa, kuangalia maslahi ya watu katika utumiaji wa umeme wenzetu leo wana sisi hapa Kenya makani marufuku kishukua na makawe kama ulishukua na kokeni gesi hainunuliki spake ndio hatuwezi kabisa kutumia kuna watu wana, wana maoven hawajaliwa kuyawasha ni nini haiwezekani umeme umekuwa ghali sana umeme ndio kitu ghali kama sisi umeme huletwa kutoka Ulaya au kutoka China kwa hiyo fikiriani. Yawezekana haya, haiwezekani ya eteni mashirika mengine waweke. Kama hapa sisi kwetu Lamu mashallah tuna milima iko um, imelenga bahari. watuletee mashirika sisi tuna, haja na KPLC. Kiwa wao hawana haja kutusikitikia sisi na sisi tuna haja na wao. Tuangalie kisha kompa. kuna competition sasa kuna shirika hili na shirika hili hapo ndio wa, wataanza wa sasa angalia wewe mashirika ya simu yalivyokuwa competition huwa ameka offer bandali sijui nyingi huyu message nyingi huyu free call kuanzia sub... lakini ile shirika hili haliyajaliwa kutoa ofa watu lili ya kupunguziwa naona gharama zimezidi zimekuwa nyingi jamanini tafadhalini mkiwa mna shida ya pesa msitunyanyase mustu, pa, mustu katika jambo kama hili mafuta kila mmoja hulipa mafuta kila mmoja mafuta na siku zote mafuta hushuka ila hapa hushuka kisha kuna na ujanja wa wa pesa e, utasikia ea ubadilishaji wa pesa ubadilishaji wa sarafu imepanda ime imeshuka kwani umeme nyiwi ununua kutoka amerika au kutoka ulaya au kutoka wapi yani hii Kenya haina umeme umeme watoka uzunguni uwatoka china kimekua kenya sasa bado pumzi tukuetewa kutoka china kila kitu aojamai hebu tafadhalini serikali hebu wasikitikeni mtasikitikia katika mambo gani kila vile vitu muhimu kila vile vitu muhimu hapa Kenya ndio ghali kila vile vitu ambavyo kwamba ndio basic katika maisha ndio havidariki maji usafiri umeme matibabu ndio vitu ghali sana mimi ushangaa kusikia mkenya ndio Tanzania kutibiwa ukimuuliza kwa nini ukwambia ah kule bwana matibabu rahisi kwa nini watu wasitibiani hapa hapa kwa nini matibabu ya, madawa yapunguzwe ya ushuru hivi ni vitu ambavyo kwamba katika maisha pandishani katika starehe za tv ipande. E, hatutotuma tena madarasa kama haiwezekani lakini kuna vitu ni basic katika maisha mtu hawezi kuishi matibabu chakula umeme maji hivi ni vitu basic katika maisha kwa hiyo wangu izi wizara ya kawi wizara ya umeme wizara ya electricity hebu kaeni mulifikirie hili jambo na serikali simameni nao hawa kaeni nao hawa muwaulize tatizo liko wapi nafikiri baadhi ya wakubwa wa serikali hawajui hizi talking zitokununuliwa vipi hawajui hutili watu waona kampuni zao friend. wizara itakutilia ikulu hailipishwi bwana matiangi wizara yake yalipa hajui hata talking hununuliwa vipi kwa hiyo hebu ulizeni na waulizeni msiulize watu ambao kwamba ulizeni wanyonge hebu najua serikali nyingine utakuta zime zimeweka kuna kitu wanakiita nabdhushare ya kiarabu yani kipima joto Wana, wanatuma watu barabarani inatumwa idhaa naenda hebu kaulizie vipi kuhusu watu umeme wanazungumzia nini vipi watu kuhusu askari wanazungumzia nini vipi watu kuhusu uh, mawasiliano wanazungumza nini watu watoa zile hisia zao lakini kwetu kenya huoni tuna uhuru wa kuzungumza lakini hakuna, hakuna, hakuna ufuatiliaji hata ukizungumza ufuatiliaji ndo mdogo kwa hiyo mimi naomba hii hi, iwezeshwe yani watakao kuweza kuufikisha kwene ujumbe waufikishe na wale ambao kwamba waona wao wana njia ya kuweza kukutana na hawa tafadhali waonane nao wawazungumzie wallahi yatutafashi kweli ya, imetuchokesha n yani, ya, matumizi ya umeme ndio yanakuzidi kukula kichwa kwa hiyo tafadhali bwana rais bwana matiangi kaeni nalo hili shirika Kaini nalo hili shirika mujue. tatizo liko wapi mbona mambo yani, au kama hamuamini haya yangu naomba tumeni shirika lolote la habari lizunguke mijini liulizie vipi kuhusu shirika hili la je liko latoa huduma na navo huduma yake ni rahisi kupatikana huduma yake iko sawasawa zake ziko sawasawa ukitokea na matatizo ukiweza kuwapigia simu kuwapata ni, ni haraka mutajua haya nisemayo ni kweli au si kweli mwenyezi mungu azilainishe nyoyo Mungu ajalie tupate viongozi wenye kutuweza kutusikitikia mimi ningekuwa na wazo hawa mawaziri kutaguliwa na rahisi pia naona kuna kosa kubwa sana wangetaguliwa kama tagulio vovi, wale waliwaonekanao kwamba hawa waweza kutumikia lakini lakinimtauliwa na raisi atafanya atakavyo e eh, kwa sababu hakuna kum- kumwondoa wizara haiendi kisawasawa ni maana kwamba waziri bado hajawajibika kisawasawa lazima iambiwe ile wizara yake lakini tatizo letu sisi ni hayo hakuna ufuatiliaji angaliani tanzania mashallah utakuta kila siku rais uko hapa uko uko hapa hapa anafuatilia Amu nafikiri kura. sisi upezelini We, uh, hiyo uh, wana mpaka kulipotokea angi wa kuawapolisi kuawamachifu ndokuya kama mawaziri mwazi, uh, wamekuwa lazima nde huenda lakini ndani ya kenya hawatembei ajabu hili kwa wao watakiwa watembee nde kama alivofanya magufuli hakuna mtu kwenda nje kuna maambasada kule nje sasa kazi yao nini wao watawakilisha kenya wao watembee kila kila wizara itembee sehemu kutaka kujua kuna matatizo gani kuna matatizo gani kuna matatizo gani oyo waziri wa maji mimi hata jina waziri wa kawi hata jina simjui hata hasijawahi kumuona oyo waziri wa herthi ndyo tumemuona juzi kama watu ilikuwa hawafi mpaka kwa corona wangapi wamekufa kwa ukimwi wangapi wamekufa kwa kensa wangapi wamekufa kwa ebola wangapi wamekufa kwa polio wangapi wamekufa kwa malaria wangapi juzi mimi mpaka sasa jina lake simjui hapa kwanza taona kwamba hizi wizara nyingi haziwajibiki zitaika navo nataka kila wizara ilazimishwe ende mashinani ende waziri wa security atembelee watu wapate kumuelezea matatizo yao waziri wa maji watu wapate kumuelezea. kila mkoa awe atawajibika ende Mimi ningeomba bwana rahisi mungu ajalie tuvuke salama katika hili janga lakini kuwe na sharia waziri ba yeye a, a, aweza kuhusiliana na ofisi tu lakini mijini lazima aende kila mkoa ende leo waziri wa maji atakua lamu kila kila sehemu ije washiriki waweze kuelezea hapa tuna matatizo kadhaa sio kuelezewa na wabunge wala na, na, na maseneta wala na nmagavana ma, wengine wameingia wa kwenye kwenye hizi nyanja kukomboa pesa zao waliozitoa hawana ule binadamu kusema ndio wamenipa lakini misinalipo mshahara mtafanya kazi ha? hakuna ujumbe wote ufikishwao kwa hiyo tutakapokuwa zile wizara za tembea nafikiri pia itampunguzia rahisi matatizo au bwana bbwanamatiangi malalamishi kila siku kwa sababu yeye ameshawatuma watu nendeni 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 huku nenreni huku nenreni huku na Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala angalia mungu kuwa ni mungu ametuma mitume na mitume ikatumiliza watu nendeni huku balighu ani walau aya fikisheni nendeni mkafikishe mfikisha kutoka kwangu mimi lakini mawaziri wakiizia wizarani tu wataijuaje mambo watu wanaopata shida wanaoipitia watembelee eh. wazunguke wawajue kwamba eh, sisi waziri wetu wa, wa mawasiliano ni huyu waziri wetu sijui eh ni huyu wewe we, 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 foreign affairs eh ni huyu sio mpaka kumetokea shida ndio wasikia huyu ndio waziri wa foreign affairs ndio la hi haitakiwi au labda kama waziri mawaziri wote mawaziri wa Nairobi tu sawa na wabaki Nairobi lakini kama mawaziri wa nchi wazunguke kwenye nchi waone mambo yaliyoko kwenye nchi wapate kukaa na wananchi ni haki yetu wao sisi ndio tunalipa ushuru wakalipwa wao kwa nini wao wasije mashinani huko wakajua hali zetu asanteni aibarikie Mwenyezi Mungu atupe amani Mungu atu, atuvushe salama na janga kama hili hawa waliogunduliwa menyezimgu atawapadawa wa taala. na ambao kwamba hawajapatikana na matatizo Mwenyezi mwenyezimgu azidi kuwa hifadhi tufuate yale mafundisho tunaoambiwa Mungu atatubarikia